Delali Mwanamke Real Estate Company Limited imekuletea mradi mkubwa wa viwanja vilivyopimwa vyenye ukubwa wa square meter 400 vilivyopo Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani. Vina umbali wa kilomita 37 toka Ferry Kivukoni na kilomita 38 kupitia Darajani, ambapo ni kilomita 1 tu toka barabara kuu kuingia site. Mradi wetu upo karibu na kiwanja cha Nyati Cement. Pia umepakana kabisa na viwanja vya watumishi wa manispaa ya Kigamboni. Miundombinu ya maji na umeme yote imefika. Pia barabara yake ni nzuri, inapitika nyakati zote. Viwanja vimepangiliwa vizuri katika mfumo wa blocks za mitaa. Bei ya kila kiwanja ni shilingi milioni 1,800,000 za Kitanzania. Atakayehitaji ramani ya mradi anaweza kutuma message WhatsApp kupitia simu namba 0718936416 au kutupigia kupitia 0768914118 kwa maelezo zaidi. Dalali Mwanamke Project. Ushindwe wewe tu kujenga.